Habari za kwako, natumai uko poa. Ningependa kukaribisha kwenda kujifunza na kuangalia network marketing ni nini na inatumikaje, kutokana mbali na watu vile wanavyofikiria. Maana wengi wanafikiri wanaposikia neno network marketing moja kwa moja akili yao hupeleka katika utapeli, ambavyo sivyo kweli. Na kwa tafsiri ya kawaida, network marketing inaweza kutafsiriwa kama utafutaji, masoko, kuuza pamoja na kutangaza bidhaa au huduma kwa majukwaa ya kidigitali. Napomaanisha huduma kwa majukwaa ya kidigitali, ikiwa na maanisha online platform kama vile mitandao ya kijamii au tovuti ya namna yoyote. Network marketing kwa wewe inaweza kuwa umefikishiwa kwa namna yoyote, au mtu mwingine kafikishiwa kwa namna mbalimbali au kwa majina tofauti, lakini yote yana maana sawa, kwa sababu network marketing kwa majina mengi huitwa kama internet marketing, online marketing, digital marketing na kuendelea. Inategemea sasa wewe network marketing ilifika kwako kwa namna gani au kwa jina gani, kwa maana kwa majina unayotajia au mbali na hapa, lakini yote ikiwa ni kazi moja ya kuuza, kutafuta masoko na kutangaza bidhaa kwa majukwaa ya kidigitali, yani WhatsApp, Twitter, Facebook na yote ambayo watu patikana katika mitandao ya kijamii. Na tukienda kuangalia kwa nini digital marketing au network marketing, maana digital marketing ni hiyo ni sawa na network marketing ni sawa digital marketing, kwa sababu zote na maana moja. Na kuangalia kwa nini network marketing ni muhimu, ni sababu ambazo zinaeleweka kabisa. Siku hizi kila mtu yuko online. Kila mtu yuko kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter na mengineyo. Mitandao kiukweli imejaa watu ambao wewe unawahitaji, mimi nawahitaji, au muuzaji bidhaa yoyote au mfanyabiashara yoyote au mtu yoyote ambaye anajihusisha na bidhaa mbalimbali ambazo watu wanahitaji. Wateja wake asilimia kubwa pia wanapatikana online. Kama tukiangalia sasa hivi mambo ya smartphone, hizi simu janja ziko kwa wingi zaidi, ambapo kila mtu anatumia na watu wengi wanaweka bando kwa ajili ya kuingia kuzunguka huku na huku, kila mtu ana kazi yake. Ila sasa wewe unapohitaji kutangaza bidhaa yako kupitia mtandao wa kijamii, hiyo ndio inaitwa network marketing. Au unapohitaji kutafuta wateja kupitia mitandao ya kijamii au kupost bidhaa yako, hiyo ndio inaitwa network marketing. Na pale unapozungumzia network marketing kwa namna nyingine, maana yake unaweza kusema pia kwa tafsiri nyingine ambayo vijana wengi wanapenda kuitumia kwamba kutengeneza pesa kupitia online. Yani kutengeneza pesa kupitia online inategemea wewe uko katika platform gani au unatengeneza pesa kwa njia gani. Kama sasa tukiangalia kuna platform nyingi ambazo zilijitokeza mtu ambazo anaweza kutengeneza pesa kupitia online. Kama tukiangalia wengine wanatengeneza pesa kwa kuangalia video, kuview status, kupost matangazo mbalimbali, kualika watu. Hizo zote zinaitwa network marketing, kwa sababu zinakuingiza ufanye biashara kama biashara zingine, hila kwa njia ya mtandao. Na tukiangalia mtu mwingine anaposikia kwamba kutafuta watu online, moja kwa moja wengine anafikia utapeli. Hapana, biashara yote, bidhaa yote au mfanyabiashara yote anahitaji watu. Sasa hauwezi kufanya kazi bila kuwa na watu, hauwezi kufanya kazi bila kupata watu ambao watakufanya wewe kuikuza bidhaa yako. Ndio maana biashara nyingi za online unachotakiwa kufocus au target yako iwe ni watu. Yani usifanye kitu ambacho ili mradi umepost, ili mradi umefanya online, kiukweli utaona manufaa yote, bali itachohitaji wewe kuhangaika kutafuta watu.